dada, nimepata mchumba. Lakini nikaona jambo nzuri sana nikimficha nikafanya kama siri. Mimi nikaona nimtafute mwanamke ambaye ni yupo karibu na mimi, anieleze ni vitu gani ama sifa gani ya mwanamke mzuri ama ni vitu gani mwanamke vitu anavyopenda. Kwa hiyo nikaona kwako ni kama vile unaweza kanifungulia ni mwanamke anapenda vitu gani na yani kiufupi sifa za mwanamke. Sawa, hilo ni jambo dogo sana, lakini kabla ya kwenda kutoa ushauri, ningependa kukuambia wewe mtazamaji wa channel ya Mishima Penzi Advisor kuwa kitu cha muhimu ni kusubscribe kwa channel kutokana na madarasa ya ushauri mbalimbali. Lakini kipindi hiki kinapewa nguvu na Natural Energy ambao wao wanahusika na matibabu ya asili kwa matatizo yafuatayo. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, unatamani kukuza uume wako, ni mwanamke ambaye unakuwa mkavu ama unapata maumivu wakati wa tendo, lakini sehemu zako za uke zimelegea ama unatoa harufu mbaya katika maeneo ya uke, unaweza kuwacheki Natural Energy. Wao wako tayari kukuhudumia sehemu yote ile ambayo unapatikana katika social media. Kwa ushauri zaidi utanipata kama Mishima Penzi Advisor, na tunaendelea darasani kulingana na ugeni ambao tumeupata leo anahitaji kupatiwa ushauri. Na darasa la leo litakuwa linatija kwa nyote wawili, watazamaji pamoja na mgeni ambaye amekuja kupata ushauri. Wanaume wengi wanapokuwa kwenye mahusiano ama wapo kwenye mahusiano huwa hawajui kitu gani ambacho mwanamke anakipenda ama kitu gani ambacho mwanamke anataka kufanyiwa. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo kila mwanamke anapenda na anatamani kufanyiwa na mwanaume wake. Lakini mimi nitakutajia vitu vichache kulingana na muda. Ikiwa unahitaji darasa zaidi, unaweza kanicheki kwenye WhatsApp yangu. Kitu cha kwanza, kama wewe ni mwanaume uko kwenye mahusiano na mwanamke, ili uweze kuwa naye karibu ama ili uweze kumfanyia kitu akupende zaidi, mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kudeka. Tukisema kudeka, mwanamke ni mtu ambaye anapenda kulelewa kama mtoto. Tukisema kulelewa, kwa maana anapenda kubembelezwa kwa kila kitu. Mwanamke huwa ni mtu ambaye anapenda kusemeshwa kwa upole. Yani hata kama sehemu amekosea, huwa anatamani kuambiwa kwa upole kwamba kitu hiki ni kosa, unatakiwa kufanya moja, mbili, tatu. Ndivyo atakavyokuelewa. Lakini ukiwa mwanaume ambaye mkali, ukiwa mwanaume ambaye mkorofi, ukiwa mwanaume ambaye una mahasira sana, mwanamke huwa hapendi vitu vya namna hiyo kwa mwanaume. Kwa hiyo ukitaka mwanamke akupende zaidi, ama kitu ambacho mwanamke anakipenda ni kubembeleza. Yaani msemeshe kwa utaratibu, uwe ni mtu ambaye unambembeleza. Pale ambapo unahisi anahitaji kubembelezwa, unatakiwa kutumia hiyo nafasi ili uweze kumbembeleza, kuongea naye kwa utaratibu. Yaani ufanye kama mtoto mdogo, unamuelewesha kitu ama unamfundisha kitu fulani. Kwa nini baadhi ya wanaume huwa wanashindwa kuelewana na wanawake zao? Ni kwa sababu hawana lugha nzuri ya kumbembeleza mwanamke. Inawezekana mwanamke wako ni kweli amekosea, yani amekukera na amekukaraisha, lakini hautakiwi kuongea naye kwa hasira. Mwanamke ukiongea naye kwa hasira, anaona kama haumpendi, anaona kama unamnyanyasa, anaona kama amekosea hayo mahusiano. Kwa hivyo wewe unatakiwa kumbembeleza, na kwenye kumbembeleza itakuwa ni njia rahisi ya kucheza na akili ya mwanamke, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye unambembeleza, mwanamke anakuwa karibu na wewe kukuambia vitu vyake na kukuambia zaidi kitu gani anapenda ama kitu gani hapendi. Lakini unapokuwa naye karibu, ndio unapata kujua uwazi wa mwanamke wako. Hivyo iko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, mwanamke ni mtu ambaye anapenda sana kusikilizwa na mwanaume wake. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawapi nafasi wanawake zao kuwasikiliza kile kitu ambacho wanakitaka kwa wanaume zao. Yaani mfano, inaweza kawa mko ndani ya mahusiano, lakini mwanamke ni kitu ambacho kinapenda kuongea kulingana na jinsi ambavyo anatamani wewe mwanaume wake uwe. Uenda ikawa kuna kitu anakiona kwako, ama anataka kukupatia ushauri, ama anatoa maoni juu ya kitu fulani. Lakini wewe ni mwanaume ambaye unaona kuwa mawazo yako na akili yako yanakutosha. Hauhitaji kushauriwa ama hauhitaji kupewa wazo lolote kutokana na akili ya mwanamke. Mwanamke ni kitu iko ambacho hakipendi. Ila ukiwa unampa nafasi ya kumsikiliza, kitu gani ambacho anasema, kitu gani ambacho anakuelezea kwamba hivi baby, kwa nini tusifanye kitu fulani? Naona tukipata hela tuweke akiba ya kufanya jambo fulani. Ukimsikiliza alafu ukilifanyia kazi, mwanamke atakuwa wako. Mwanamke atakuwa karibu yako na mwanamke atakupenda sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu mwingine yeyote anayemsikiliza zaidi ya kwako wewe. Kwa hiyo mpe mwanamke sikio lako, yani namaanisha uwe ni mtu ambaye unamsikiliza.
hata kama imetokea sintofahamu kati yenu, mmegombana, mmepishana Kiswahili, kuna kitu umekiona kwake unahitaji akuambie ama unahitaji maelezo, huwa ni mtu ambaye unasikiliza kitu ambacho anakwambia. Kuna wakati mwanamke anaweza kaa amekosea, lakini mwanaume unahitaji kujua ule ukosefu wa mwanamke umesababishwa na nini. Na wakati huo ukawa ni mtu ambaye una hasira, hautaki kumsikiliza kitu ambacho anakisema. Kumsikiliza kwa maana kukubaliana na kile kitu ambacho yeye anakisema. Unakuwa ni mtu ambaye una shout. Mwanamke huwa anaacha kuongea na wewe, hakwambii tena, alafu anaweza kavunja hayo mahusiano. Hivyo pendelea sana kumpatia mwanamke nafasi ya kumsikiliza. Na ndani ya kumsikiliza wewe ndio utakuwa final say kwamba umemsikiliza. Je, ndani ya kumsikiliza ni kitu sahihi? Ameongea kitu sahihi ama jambo alilokuambia linakuingia kwenye akili yako? Na sio kila kitu ambacho mwanamke anakisema ni lazima ukisikilize. Kwa maana simaanishi kuwa usitege sikio ama ukakaa naye hivi ukamuelewa ukamsikiliza kile anachokisema. Kwa maana unaweza ukampa nafasi aseme japo anataka kusema, lakini kama ni baya hautolifanyia kazi yoyote. Kitu kingine ambacho mwanamke anakipenda sana kutoka kwa mwanaume wake ni kupewa vitu ama kujaliwa. Iko hivi, mwanamke ni mtu ambaye kama mtoto anapenda kupewa vitu hata pasipokuwa na kitu. Hilo unatakiwa kulifahamu. Yaani mwanamke anapenda kupewa kitu hata kama hauna kitu, ila anataka kupewa kitu. Kwa hiyo hapo unatakiwa kujiangalia wewe kwamba ni mtu ambaye unatakiwa kutoa kidogo ulichonacho kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke anapenda zawadi. Mwanamke anapenda kutolewa out. Mwanamke anapenda kufanyiwa vitu vidogo vidogo kama surprise ndogo ndogo, huwa zinamfanya ajisikie raha, ajisikie furaha, ajisikie na amani, alafu ajisikie kuwa yeye ni mwanamke ambaye yuko na mwanaume. Kwa nini wanawake wengi wanashindwa mahusiano na wanaume, ama kwa nini wanaume wengi wanawashindwa wanawake na kuona wanawake ni watu ambao wanapenda vitu sana? Ni kwa sababu hawawezi kucheza na mdundo wa mwanamke. Mwanamke huwa anapenda kupewa kitu bila ya kujali kina gharama gani. Mwanamke ni mtu ambaye yuko hivi, anaridhika na kitu anachopewa na mwanaume wake. Ezekao usimpe gari, usimpe nyumba, usimpatie mabulungutu ya fedha, lakini ukampatia kitu ambacho kikampa amani ya moyo, lakini na gharama ndogo sana, kitu cha 5000, kitu cha 10000. Mwanamke anaridhika na kukubali. Kwa nini? Kwa sababu anaona unamjali. Ila wanaume wengi huwa wanahisi mwanamke kuwa naye akiwa anataka vitu, labda mpaka umpatie nyumba, gari, umgaie mafedha, ndio mwanamke anaridhika. Wala mwanamke anapenda kupewa kitu hata kama kiwe kidogo, huwa anaridhika. Kwa hiyo jifunze kutoa kitu kwa mwanamke wako, kwa sababu ndicho kitu ambacho wanawake wengi wanapenda. Jifunze kumpeleka out mwanamke wako. Sio kila siku mnakaa sehemu moja, inachosha. Hata mgonjwa akikaa eneo moja au mtu akikaa eneo moja anazorota. Hata mfugo ukiwa unakaa sehemu moja unazorota. Kwa hiyo unatakiwa kumbadilishia mazingira. Leo umempeleka huko, kesho umempeleka huko, kesho kutu unampiga na hiki, ili mwanamke ajue kwamba mume wangu ama mwanaume wangu akiwa nacho ananipa, akiwa hana namuelewa na ninaridhika. Ndipo wanawake walivyo. Lakini kitu kingine ambacho mwanamke anapenda, mwanamke huwa anapenda kupendwa sana. Yaani ni kupendwa sana. Na ndani ya kupendwa mwanamke huwa anapenda sana kuonewa huruma hata sehemu ambayo amekosea. Hivyo unatakiwa kucheza na akili ya mwanamke kama unampenda na unataka kuwa naye karibu. Mpende. Kumpenda mwanamke, jitahidi uwe unamsifia mwanamke wako. Jitahidi uwe unajivunia uwepo wa mwanamke wako. Kwa maana kuna baadhi ya wanaume huwa hawawezi kutembea na wanawake zao barabarani. Kwa nini? Kwa sababu anahisi labda mwanamke yule atamzibia yeye asionekane na wanawake wengine. Ila unapochukua jukumu la kuwa kwenye mahusiano na mwanamke, basi unahitajika kuwa mtu ambaye unampenda. Muonyeshe kwa marafiki zako. Muonyeshe kwa watu kwamba huyu mimi ndo mwanamke wangu. Yani unatembea naye kwa kuongozana naye, hata kushikana mikono pasipo kujali ama kuhofia mtu yoyote. Hivi ndivyo mwanamke anajua kwamba mwanaume wangu ananipenda. Na hali kadhalika, wengine wanapenda kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo cheza na akili ya mwanamke ili ajue kabisa unampenda na wewe mwanaume ni wa kwake. Hivi ndivyo baadhi ya wanawake wanavyopenda kuenjoy na kufurahia mahusiano yao. Cha mwisho cha kumalizia, mwanamke ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu sana na mwanaume wake. Yaani anapenda kuwa karibu sana. Pale ambapo anamhitaji mwanaume wake, anatamani mwanaume wake awe karibu. Sio wanaume wengine, unakuta mwanamke wake anamhitaji kwa wakati huo, lakini yeye hapatikani. Anaweza kumwambia niko busy, ama sijisikii kutoka, ama sijui niko na vitu kibao. Mwanamke hapendi. Kwa hiyo jitahidi kuwa karibu na mwanamke
utapata kumjua vitu vingine ambavyo unavipenda. Naamini ushauri huu utaufanyia kazi na utakuletea faida. Lakini hata wewe ambaye umepata bahati ya kunisikiliza mimi mapenzi ya Divisa, naamini kuna kitu umekipata kwenye hili darasa. Madarasa yangu pia yanapatikana katika social media, utanisearch kama mimi mapenzi ya Divisa na hapa YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini kumbuka kipindi hiki kinapewa nguvu na wadhamini wangu Natural Energy. Kama wewe unahitaji kuongeza nguvu za kiume, kuongeza uume, kuondoa ukavu, kuondoa harufu mbaya ukeni, kubana misuli ya uke, hakikisha unawacheki. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.